ya kazi, kazi yako ilikuwa ya kusimesa madawa. Ukiwa umelala kwa kitanda, unakunywa pena, ndio unaambia watu nimekunywa ale. Mtu anakunywa pena na anakunywa piriton ya kulala na waambia mimi sasa roho yangu inapanda. Piriton ya kulala anakunywa piriton anaambia leo nilikwambia yarukia mimi ndio nikipokea lazima. Alafu akifungua live mali safi. Immediately unafungua live. Hivyo ndio mtakuwa mnafanyanya yarukia. Mpaka roho yake tetemeke. Hiyo ndio kasi yetu. Umesikia? Mimi najua vile na mtembe sanga. Mkitaka nyaka anguke kwa hii platform. Akifungua live, fungua live. Yeah. Watu wakienda huko wadogo, wengine wako wadogo huko. Umesikia? Yeah. Watu wakifungua live tunaenda tunareport. Thank you Cherry, acha ni follow me. Baka ainue mikono aseme hii TikTok sio arudi down. So far ya wako na pesa but wanarudi down. Why? What an address so far by the way. Why? Wewe ni nini lakini? Sio mbaya. Kwani uko na kina nani wewe Jofi? Masetani yako kwa nyumba. Cherry, thank you so much. Wame tumwa na watu wanahitaji kamera. Okay, wacha nifanye macho ini because sioni comments. Watu wanataka kamera, Jofi, kuja na kamera. Yeah, ndio nataka kuangalia nini na si mwene makazi zenu. Saa kuinuka usiku na mchana. Mkikuja hapo mnapumua kama kama huyo nyanyarukia kimesa piriton. Anadanganya, anadanganya ati ametumiwa piri na ilikuwa piri ya maji. Lakini sasa mbona nyako na address Baba T by the way? Amenikasirisha guys to focus. Wacha nifungue kamera ndio nikimchamba. Wananirekodi hata serikali inajua. You look beautiful today. Thank you. Nyanya rukia kama unaniona hapa mimi ndio nakuchamba na niko Berini na uko na address yangu. Nitakupeleka sibidi mpaka nikuone umebeba kibuyu ya maji umeweka hapa unasema ati wewe uko na nini inaitwa ngo aje pressure. Ukiwa na pressure ndio unaweka ngo hii kitu ya hapa nimeiwekewa nikiwa nafanyiwa operation. Nyanyarukia utakoni watu umechukua mortgage sio Kimau ndio hii nimetumiwa hapa. Ona nyumba mortgage ni nini? Mogecha amechukua nyumba analipa polepole na jina ya Roya. Ah. Ndio maana anachesanga magame. Loya. Ndio amechukua nyumba. So analipa nyumba. Amechukua nyumba mortgage. Ah. Na nimetumiwa. Uh-huh. Account zake lazima sianguke chini. Anakoni watu nikiona. Amechukua mortgage sio Kimau. Uh-huh. Nyumba iko na 4 bedroom. Uh-huh. Amelipa nusu. Anaendelea kutarget hizo pesa mpaka siishe. Na ni watu wa TikTok wanainunua. But sasa hey, Jofi kuna mtu ako live. Jofi kuna mtu ako live hapo karibu na wewe. Hakuna mtu ako live. Hebu ngoja simu. Kwani unisiki? Tunakusikia lakini kuna sound iko hapo. Ama nitoke live. Hapana, uko sawa. Kuna echo. Kuna echo. Kuna mtu ako live hapo karibu na wewe? Hakuna hata mtu ana watch. Okay, sasa endelea. Ni wewe mali safi watu wanasema. Sio mimi, wacha ni mute basi. Huyo ni ule nani TikTok trainer na record. Mali safi, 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 mali
Geoffrey, endelea ni mute sasa, imeisha. Simuondoke. Si mfai majaketi mwene makazi. Marisafi itini ni huko kwako, si huko. Unatafuta nini unitumi gift, sasa mi nionge nini. Nani ya kutumi gift? Hawa watu wanani watch ni mabeste wangu wengine wanitumi kitu. Wananiacha, mi ni celebrity, mi ni mtu wa fesa. Mi ni prime minister. Nini narudia? Yani Mr. White on also TikTok because Aya. Iko sawa sasa. Iko sawa. Eh. So ulisema Nyanyaruke ali address Sofia. Ana address Sofia. Ehe, akasema? Amesema ati watu wengine wamepuki Mandeo wakachipata Kenya. Ehe. Nimekasirika, nikajua address Sofia. Sofia is a brand. Sofia is someone people akuna security. Niaka kishuka Kenya, si anachificha. Happy thank you. Eh? Si anachifichanga. Aha. Uh-huh. Anachificha anaingia Kauba. Eh? Uh-huh. Anaingia Serena. Hiyo si ndio kazi yake. Sofia is a brand. Sofa yako na pesa zake, itisi pesa, gari sinamchukua zake. Nyanyarukia kasi yake ni kupiga hapa mdomo. Mutampea, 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 atawainulia matako. Vilelea ametunulia matako. Akaunti ya Nyako moja imeenda down. Nimewambia lazima akaunti ya Nyako siende zote. Unaona vile tuko watu 2K. Akifungua live. Umesikia nyimbo tunaenda ku report. Tunafungua live thank you RT acha nikufollow. Alitia hata uh-huh. Mimi hebu nitumie hapa sitapika nduru pure. Yeah, RT hebu mtumie Geoffrey. Unaona akifungua live. Tunatoka hapa watu 2K. Tukienda pale tunafinya pale pendera. Huyo mwanamke lazima tumulete down. Thank you RT. Aha. Uh-huh. Kwa ni mwana comment section umekaa hivi? Sijui kwa ni watu mkifu. Hapa na wajana gifu. Kuna comment sijui imekaa aje. Unaona comment kidogo tu. Akaunti yake imeenda pandi moja najua. Sahi anaingia pale akiinua mikundu juu na akaunti imeenda. Lazima tumuangaishe mpaka tuone ame. Amerudi chini. Akirudi chini tutamsamea. Tutamweka karibu. Akuwa anatuma guest kwa watu. Akuwa anatuma guest hata kwako. Nini mbaya? Let's... Ni mimi au yeye? Na ni mimi. Uko sawa, uko sawa. Tusitoke live. Tukitoka live ataona viewers wengi. Atafurahia. Yeah. Marisafi unanisikia? Eh, tunakusikia. Au twende tuangusa hiyo pia. Twende tu report ndio turudi. Eh? Kwa tumko hapa tufanya achebua, lazima watu watuambie. Twende tukimbisa tufinye finye kila mtu. Ameweka private but tufinye finye. Twende watu 2K. Mali safi kwacha twende. Ndiyo tena tufungue live, atumpe ya mamu. Wano nasema ako private, ameweka private. Ako private, but kuna vile tunaweza fanya. Ako private, kurekport ni ngumu. Rafa Muli. Twende. Akira Rafa Muli na Rwandi wana msupport. Twende, tukimbie. Ayonekani, ako nini? Ako, ako... Amen, ya. Watu wanasema amen. Amen. Amen, watu wanasema hivyo. Okay, turudi hapa. Watu walikuwa wamekimbia wameanza kazi. Amejua si ni mofa. Hatutampea amani. Vile ameangaisha papati, lazima tumpe pressure.
mpaka atirudisa akiwa arale kwa ile kitanda, akuwa anaingia chikoni akunywa uji yake akiwa na presha, akunywa piritoni arale. Ako live, yuko live. Unajua watu wana wachana wae, tuendelee Geoffrey. Wacha nione, si unajua niko na simu nyingine. Alafu mali safi niweke moderator, kuna watu hapa. Niweke moderator manage kila kitu. Si unajua hata mimi ni mkubwa.